Hello mara who dat? Kujina wo siku na wewe ni who dat? Banja baga ni madua moko dolo. Ina million kuwa kweng charge se kama che tukicheng kwa igrong si ma king atuzip kuwa sweep tukisip NSC. Naughty dread si ma bingi wako kinky. Frenemy na wabon kawa rena. Si wazinga tugwa isi ma pikni. Ukunje wanangamni wareng wananja kung.